Unakataa kuokoka kwa nini? Mnaona mimi kama ni mwenda azimu lakini namwambia muokoke amtai kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi namwambia muokoka mnakataa kuokoka kwa nini? Nasema watu wengi wanasema mimi ni wazimu lakini mimi si wazimu. Mimi namwambia muokoke katika jina lake Yesu. Mnaadao kuzidi hapa afu mnakataa kuokoka. Baada uende kanisa unakuja kukula simoki. Na unasikia pale kuna crusade. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe msichana. Kwani mnaona mimi kama ni wazimu ama ni nini? Wewe wow, baada uende kwa kanisa unaendesha baiskeli. Kwa nini unafanya hivyo? Wana kijana baada uende kwa kanisa unasurua kwa barabara. Mwingine baiskeli mafuta imeongezewa na yani kusurura kwa town. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema watu waokoke lakini hamtaki kuokoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yizi badabu wenda kwa crusade yenye inapigwa pale, mnakuja kusurura kwa town. Hamuna kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na kazi yako ni kusurura kwa town baada uende ukapikia bwanako. Haupikii bwanako. Musana, haleluya. Musana, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani najiongelesha ama ni nini? Mwingine naye anakula mgoka. Mwingine anakula mgoka hapa. Ajui kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ai kwani watu wameenda wapi, gai? Kwani akula watu? Karao anajihubiria hapa. Hata sitahubiri tena. Acha ikae. Acha ikae.